chagua kwa ridha yao, na Chama cha Mapinduzi kilibuka ushindi kura milioni 8 dhidi ya milioni 6 ambazo ndizo zilizowapeleka kulala hoi vyama vya upinzani kwa wakati ule. Kumekuwa na hatua kadhaa zinafanywa. Wapo wanataja kwamba miaka mitano hii kuelekea sasa ya Dr. John Pombe imekuwa ni miaka mitano yenye raha na furaha. Wapo wanataja imekuwa miaka mitano yenye karaha na fujo. Wapo wanataja kwamba ni miaka iko neutral kidogo, maumivu makali na raha kiasi. Na wengine wanasema raha kiasi na maumivu makali, na wengine vice versa hivyo. Kwa hiyo sisi hapa kazi yetu ni moja tu. Tunajadili ahadi na uwajibikaji dhidi ya wananchi. Waliahidi, wanaahidi, wataendelea kuahidi. Kimefanyika nini? Mimi ni Mtozi Alosinyanda kwa niaba ya timu nzima. Niko na Lavet Shuk, hali kadhalika yupo hapa Makuliga, moja kati ya vijana makini sana hapa wakishirikiana na Shuku, Mbobezi Shuku huyu, yuko hapa. Tanzania, karibuni sana popote ulipo. Tandahimba, Zanzibar, mitaa yake yote niseme karibuni sana. Mitaa ya Kiembe Samaki pale Zanzibar, Kijichi Spice, nenda Mwanakwelekwe kule, karibuni sana Kidonge Chekundu, Chukwani, Kariakoo Zanzibar. Karibuni sana Dar es Salaam, Mwanza na kwingine kokote, Arusha, Kilimanjaro. Tunasema karibuni sana katika mjadala huu. Unaweza kushiriki matangazo haya katika nambari ya simu ambayo utaiona hapo muda sio mrefu sana, ama katika kurasa za Facebook na Instagram kwa vyote vitatu, Alois Nyanda ama Star TV Habari. Mimi nitasoma maoni yako kabisa. Kwa hapa Mwanza niko na mmoja kati ya makada wa Chama cha Mapinduzi, na ameshiriki chaguzi kadha wa kadha, na wakati fulani wa kampeni 2015 alipigana kujaribu kuona namna ambavyo chama chake kinaweza kuibuka na ushindi. Mwekezaji likiwa shule ya Blessing hapa jijini Mwanza, lakini pia yeye anatoka Arusha kule, anatoka Arumeru Magharibi, ambako huko katika jimbo analotoka yeye liko chini ya utawala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mwaka 2015 CCM ilianguka pua hapo. Anaitwa Ezekiel Elfas Meivukei Moleli. Karibu sana. Asante sana. Nakushukuru sana kwa kuja. Asante sana. Mimi nakushukuru sana. Nashukuru. Mara yako ya kwanza hapa? Ni mara ya kwanza. Unajisikiaje bana? Niko sawa kabisa. Uko vizuri? Namshukuru Mungu, niko sawa kabisa. Nakushukuru sana kwa kuja. Asante. Umevaa suti, umependeza sana. Nashukuru, neema za Mungu hizi. Hongera sana. Asante sana. Asante sana. Hali kadhalika nitakuwa na Abdul Nondo. Huyu ni mmoja kati ya vijana wanaharakati, lakini pia ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Yuko Dodoma hapo, bila shaka naweza nikamsalimu kama yuko tayari. Abdul, uko sawa sawa hapo Dodoma na uko Kamiligado? Nambi waje tayari. Kama ukiwa tayari, Abdul, karibu sana katika mjadala huu. Moleli, mimi nikukaribishe bana. Asante sana. Arumeru Magharibi wanasemaje huko? Arumeru Magharibi tuko vizuri kabisa. Tunajiandaa na kazi zinaendelea vizuri. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea. Bila shaka mambo yataendelea kuwa mazuri kabisa. Nimeenda Arusha, nimeenda Kilimanjaro huko, nimekakaa huko. Kuna wakati Rais Magufuli wakati anafanya ziara kule, niliona wale wakina mama na vijana barabarani wakionyesha manyasi hivi. Nikawa nauliza watu, kuna wakati nilikuwa nauliza hichi kinafanyika ni kitu gani? Watu wakawa nasema hii ni kuomba radhi, ni kuomba radhi. Mlimkosea sana Rais Magufuli 2015. Ni kweli kabisa. Ama ndio demokrasia yenyewe? Hapana. Ni kweli kwanza kabisa. Katika jamii za kule kulingana na tamaduni, mila na desturi. Kuweka miti hivi ni kufanya nini? Ile miti ni kuomba radhi. Ile miti ni ya kuomba msamaha. Mlifanya nini? Katika uchaguzi wa mwaka 2015, wakazi wengi wa kaskazini hawakumpatia Magufuli kura. Na
baada ya kuwa Magufuli ameingia madarakani akafanya kazi kubwa ambazo zinawasha masikio ya watu wote wa Arusha, kaskazini, Kilimanjaro na maeneo mengine yote ndani ya nchi. Ndipo wale watu wakagundua, wakasema hapana, tulikosea. Ndio maana wakachukua yale majani kunyanyua juu kusema kwamba tunaomba radhi na sasa tuko tayari kurudi kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na Dr. John Joseph Magufuli. Kwa hivyo yale majani ni kwa ajili ya kuomba msamaha. Watu wa Arusha na kanda ya kaskazini waligundua kwamba walifanya makosa na sasa wakarudi kuomba msamaha. Na ndio maana ya kuonyesha ishara ya yale majani kwamba sasa tumeamua kuomba radhi na wameamua kurudi kabisa kwa ajili ya kusimama na Dr. John Joseph Magufuli. Kuomba radhi tunaweza kuitafsiri kana kwamba walisaliti, ni usaliti ule, au walitimiza wajibu wao wa kidemokrasia? Kwa namna nyingine ni kwamba unajua unaweza kuwa unatimiza wajibu wa kidemokrasia lakini ukakosea katika kutimiza wajibu wa kidemokrasia. Nitarudi kwako vizuri sana. Nondo, ni kusalimu bana. Kabla sijaendelea na mjadala hapa, nilikuwa namchomekea bwana Mole kidogo hapa. Ni kusalimu, habari ya Dodoma bwana Nondo? Najua ulikuwa Dar es Salaam, uko Dodoma hapo, umejiandaa barabara kukabiliana katika mjadala. Ni kusalimu bwana hapo. Pia nashukuru sana kukaribishwa katika kipindi hichi na mjadala huu. Mimi nipo vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo afya alhamdulillah, na nipo tayari kwa mjadala, nipo tayari kabisa. Nakushukuru sana. Nitakuja kwako hapo katika swali ambalo chama chako cha demokrasia, chama chako cha ACT Wazalendo, kumradhi, kupitia kiongozi wako wa chama ndiye anayezungumzwa aliandika barua na kuizuia serikali kuiombea Benki ya Dunia kuzuia fedha za wananchi wa Tanzania ambao walikuwa serikali yao imeomba mkopo na ninyi mnasema inakuja kutumika kwenye uchaguzi. Uko katika chama ambacho kinahujumu serikali kama ambavyo inatajwa, Nondo, unajisikiaje kwa hilo? Si kweli, na ninapinga kusema kwamba kiongozi wa chama chetu ama chama chetu kinahujumu serikali. Yule ni mwakilishi wa wananchi. Watu wanashindwa kuelewa, labda hili jambo watu wanalichukulia juu juu tu. Lazima tuelewe kwanza. Kuzuiwa kwa fedha za Benki ya Dunia sio jambo ambalo limeanza jana. Jambo hili lilianza tangu mwaka 2018 pale ambapo IMF and the World Bank walizuia takriban US dollars million 300 kwa sababu ya uwepo wa sheria ya takwimu na kwa sababu ya uwepo wa kauli ya Mheshimiwa Rais aliyoisema wanafunzi waliopata mimba hawaruhusiwi kwenda shuleni. Kwa hiyo walizuiwa fedha mwaka 2018. Serikali kwa sababu ilikuwa inataka zile fedha ikapeleka ile sheria bungeni ikabadilishwa ili waweze kupata zile fedha. Lakini swala la watoto kurudi shule halikuangaliwa. Sasa hili jambo limekuja kuibuka tena sasa hivi pale ambapo World Bank ilikuwa inataka kutoa fedha US dollar million 500 kwa serikali. Sasa lazima tufahamu kwamba tamko ambalo alitoa Mheshimiwa Rais kukataza wanafunzi hao waliopata mimba kurudi shuleni ni tamko ambalo linakeuka si katiba yetu tu, linakeuka mikataba ya kimataifa, linakeuka hata ilani ya Chama cha Mapinduzi, linakeuka katiba yetu, inakeuka azimio la kimataifa la haki za binadamu artikel 26, inakeuka UNESCO Convention Against Discrimination in Education, inakeuka mikataba dhidi ya ubaguzi wa wanawake ibara ya 10, inakeuka makubaliano ya kimataifa juu ya haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Mwisho inakeuka ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu gani?
Sasa hiyo mheshimiwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Kigoma na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, yeye kama mwakilishi wa wananchi alikuja kuona kwamba serikali imejikwa kwa kutoa maamuzi ambayo si sahihi. Sasa yeye kama mbunge ana jukumu la kuisimamia serikali, to scrutinize the government action, kwamba serikali inafanya vizuri. Je, maamuzi haya ya serikali ni logical ama sio logical? Sasa njia gani alizotumia? Njia alizotumia, kumbuka amekuwa akipiga kelele juu ya sheria ya takwimu bungeni, lakini hakusikilizwa. Wapinzani wanaongea kupinga takwimu, hawakusikilizwa. Lakini World Bank na IMF walivyopinga kidogo, wakasikilizwa, sheria ikabadilishwa. Sasa katika kufanya serikali iwajibike, katika kufanya ile check and balance kwa serikali, kuna njia tofauti tofauti. Kwa hiyo alichokifanya mheshimiwa Zito, ametumia njia ya kuiwajibisha serikali juu ya matendo yake kupitia World Bank. Asante sana. Asante sana Abdul Nondo. Nitakuja kwako hapo. Nitakuja kwako hapo tena. Nondo, nimemuuliza swali makusudi kabisa. Wewe ni mwekezaji. Katika sura ya uwekezaji, wewe ni mwekezaji. Bahati nzuri sana ni mmoja kati ya wamiliki wa shule ya Blessing hiyo. Na kwamba Chama cha Mapinduzi ilani yake anasema imekiukwa na serikali, ambayo wewe ni chama, ni kada. Kwa kwanza, kwa tamko la Rais Magufuli alisema hataweza kusomesha wazazi, na kwamba mtoto ajifungue alafu arudi shule, ni kwamba serikali yake haiwezi kuruhusu hicho kitu. Anasema ninavunja haki za makubaliano, za haki za binadamu na kuna katiba, kwa maana haki ya kupata elimu kwa watu. Wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nondo anasema mikiuka chama chenu, ilani yenu, kwa kuzuia watoto wasiende shule. Miaka mitano, Dr. John Pombe Magufuli. Karibu sana. Asante sana. Bwana Nyanda, naomba nizungumzie katika maeneo matatu. La kwanza nizungumze kama mwalimu. Lakini la pili nizungumze kama chama changu cha Mapinduzi. Jambo la kwanza kabisa, mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli alikuwa sahihi kabisa kuzuia watoto ambao wana mimba ili kuweza kwenda shuleni. Na labda ngoja niongee, kwa sababu pia Nondo bado ni kijana, hana familia, hajaoa. Nataka tu nijaribu kufafanua kidogo utaratibu wa mimba. Mtu anapokuwa ana mimba, ukienda darasani, jambo la kwanza utakuwa unalamba malimao. Jambo la pili kutakuwa na kutematema. Jambo hilo ni adha na ni disturb, inaathiri kisaikolojia kwanza kabisa wale wanafunzi ambao wako mle ndani. Tayari mtu anapokuwa amepata ujauzito, ule tayari ni mtu mzima. Lakini pili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na mwenyekiti mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli haijawanyima wanafunzi, hawajanyimwa haki, isipokuwa wamepewa kwa namna nyingine, wamepewa haki hiyo ya kupata elimu, kwa sababu baada ya kutoka pale, kwa mfano mtu anapokuwa na mimba, baada ya kujifungua atarudi, atajitafutia elimu kwa namna nyingine. Kuna vyuo mbalimbali ambavyo viko vyuo vya VETA vinavyoruhusu, kwa sababu tayari ule ni mzazi. Huwezi kuwachanganya mtu ambaye ni mtu mzima kujichanganya na wanafunzi. Na hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo ina maana mtu ana mimba, anahangaika darasani na mimba, anakibizana, mwalimu anamchapa, anasema jamani, naomba nikalambe kidogo limao, naomba nitapike kidogo. Haiwezekani. Kwa hiyo msimamo ule ambao Dr. John Joseph Magufuli ameonyesha ni msimamo ambao ndio uliokuwa unatakiwa sisi kama nchi. Lazima tuwe na maamuzi ya kwetu. Kwa hivyo, pili, hoja, ukijaribu kuangalia hoja ya ACT Wazalendo, waliandikia ulimwengu barua ya kuzuia zile fedha. Lakini wamesahau kwamba zile fedha zinapokuja ni kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge. Ukiangalia watu kama kina Zitto Kabwe ambao ni wabunge, watoto wao hawawezi kwenda kusoma shule za kawaida. Hakuna mbunge ambaye anaweza kupeleka watoto wake katika shule za kawaida. Zile pesa zinakuja kwa ajili ya wanyonge, Watanzania ambao ni wanyonge, ambao hawana uwezo wa kwenda shule. Kwa hivyo tulikuwa tunajaribu kuhakikisha kwamba utaratibu ambao unafuatwa lazima kuwe na nidhamu. Kwa jambo la kwanza, hebu fikiria
Na unaweza kuona tungeruhusu nchi nzima kila mtoto akaja na mimba shuleni. Hivi itakuwa ni shule au ni wazazi? Na ndio maana kuna kitu kinachoitwa adult education, elimu ya watu wazima. Manake ni kwamba wanaweza wakajisomea jioni. Kwa hivyo haki ya elimu haijanyimwa, ni haki ya kila mtu kujipatia elimu. Wanasema kuna mikataba ya kimataifa inakiukwa kwa maana haki za mtoto kupata shule, elimu. Katiba inasema haki ya kupata elimu na haki za binadamu. Sasa tunapozungumzia kuna haki, haki lazima iwe na mipaka. Na kila nchi ina taratibu na mila. Tujaribu kuangalia hata kama ni mikataba ya kimataifa ambayo inaruhusu. Hebu twende tuangalie nchi za wenzetu Ulaya. Kweli watoto wanaenda shuleni wakiwa na ujauzito? Ni shule gani ambayo inaruhusu? Alafu kitu cha pili, sisi kama walimu, unapokuwa umeanza tufikirie, mtu ameanza kidato cha kwanza, ameanza form 1 akapata ujauzito. Wakati yuko form 1 na mimba, atawezaje kwenda mtoto huyu kusuleni kwenda kusoma? Sila basi naendelea kufundishwa. Hata angejifungua akarudi shuleni, apate tena mimba nyingine ya pili, itakuwa ni elimu au itakuwa ni mzaa? Ndio maana sisi hatujawanyima watoto kupata hiyo haki. Wanafunzi bado wanaruhusiwa kupata elimu kwa njia ambayo imetengwa. Kwa mfano, wanaweza kujiendeleza vyuo vikuu kama VETA au elimu ya taasisi ya watu wazima na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haki hiyo hatujakiuka mkataba wa aina yote. Na hata kujaribu kuangalia, ndio maana tulipewa hizo pesa, bado walikuja Umoja Mataifa, World Bank bado imesaini na imekubali tuweze kupata zile pesa. Nakushukuru sana Abdul Nondo, na Abdul Nondo Dodoma hapo. Ili bwana Morel akuelewe vizuri, labda unaweza kutupatia nchi yoyote duniani ambayo Morel anasema labda mfano uchukulie Umoja wa Ulaya huko, Umoja wa Ulaya huko, European Union hiyo, labda kuna kashule fulani hivi watoto wanaenda wakiwa na mimba na wanasoma, na serikali mfano ya Uingereza inawaruhusu kwenye hiyo shule. Anachotaka kukisikia bwana Morel hapo, labda ungetupa mfano wa nchi hiyo ili Morel ielewe, maana anasema ni nchi gani Ulaya inaruhusu hiyo vurugu ya mimba za watoto shuleni, ili aweze kukuelewa. No, pengine hajakuelewa. Hem, tutajie nchi hiyo duniani aweze kukuelewa. Kuelewa. Nashukuru sana. Ndugu yangu amekuwa mzito sana kuelewa. Amekuwa mzito sana kufahamu mambo. Sitaki nimpeleke mbali sana. Wala sitaki nimpeleke mbali. Yeye amezungumza kwamba sisi tuna tamaduni zetu, sijui nini na nini. Nataka nitule mfano kidogo tu. Zanzibar. Zanzibar ambao ukiangalia kwa sura ya kawaida unaweza ukadhani ni nchi ambayo inafuata misingi ya Kiislamu. Zanzibar, mtoto akipata mimba anarudi shule. Zanzibar ambao ni jirani yetu hapo, ambao ni ndani ni Tanzania moja hapo, Zanzibar, kisiwa cha Zanzibar, mtoto akipata mimba anarudi shule. Sasa asitaki mimi nimpeleke kumpa mfano wa nchi gani wakipata mimba wanaruhusiwa. Lazima tuzungumzie principle. Tunazungumzia katiba yetu. Amezungumzia hapa, sijui atapelekwa kuna mfumo mwingine wa elimu, sijui hatopewa nini. Huo ni ubaguzi katika upatikanaji wa elimu. Na katiba yetu inakataza. Naomba niisome. Katiba yetu ibara ya 12, ibara ndogo ya 4 inasema ni marufuku kwa mtu yoyote kubaguliwa au na mtu au mamlaka yoyote inayotekeleza madaraka yake chini ya sheria yoyote au katika utekelezaji wa kazi au shughuli yoyote ya mamlaka ya nchi. Kwa madhumuni ya ufafanuzi wa masharti ibara hii, neno kubagua ni maana yake ni kutimiza haja, haki, mahitaji mengineyo kwa watu mbalimbali kwa kuzingatia utaifa wao, kabila yao, walipotokea, maoni yao ya kisiasa, dini, jinsia, hali yao ya maisha, kwa namna ambavyo watu wa aina fulani wanafanywa au kuhesabiwa kuwa dhaifu au duni au kuwekewa vikwazo au masharti ya vipingamizi, ambapo watu wa aina nyingine wanatendewa tofauti au wanapewa fursa au faida iliyo nje ya masharti au sifa za lazima, isipokuwa hiyo nimeeleza kwa namna ambavyo huu mfumo, kwamba tunaenda kuwapa mfumo mwingine watasoma vingine. Mimi nina ushahidi
anasema kwamba ukiwa ndani unatematema mate, hizo ni hoja za kitoto sana. Mimi nina ushahidi, nina rafiki yangu anaitwa Helen Sisia, huu ni ushahidi. Alijifungua akiwa form 3, akaenda akajifungua, akapata mimba akajifungua, akarudi shuleni akasoma form 4, akafaulu vizuri. Form 5 akaenda form 6 kafaulu vizuri, kaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kasomea journalism, amefaulu na ametoka na GPA nzuri sana. Lakini kuna watu ambao walikuwa hawana mimba walifeli, lakini yeye alipata mimba akapata fursa ya kurudi shuleni, amefaulu vizuri. Kwa hiyo tunapozungumzia hoja hii, tunazungumza kwamba hatutaki kuona ubaguzi wa aina yoyote. Unazungumza kwamba mikopo ile ni ya wanyonge, mikopo ile ni ya wanyango. Mnyonge ni nani? Mnyonge ni mama wa huyu mtoto anayefukuzwa shuleni. Mnyonge ni nani? Mnyonge ni huyu mtoto ambaye amepata mimba kwa sababu ya udanganyifu, kwa sababu ya kubakwa na mfukuza. Huyu ndo mnyonge. Huyu si mnyonge katika nchi anazungumza mnyonge. Mnyonge ni nani? Nataka nimuulize, ni nini serikali ilienda kufanya utafiti ikaja na majibu yake kwamba ni lini serikali ilienda kufanya utafiti ikaja na majibu yake ikisema tumefanya utafiti tumegundua ongezeko la mimba nchini ni kwa sababu tunawapa fursa hawa wanafunzi wamalize shule, ndio maana ongezeko la mimba linazidi. Ni lini tafiti hii ilifanywa? Ili baadaye hii tafiti tukishafanya hivi, ndio baadaye tuje tuimonitor na tuifanyie evaluation. Lakini kilichotokea ni kauli ya Mheshimiwa Rais. Sasa kauli ya Mheshimiwa Rais ni null hypothesis. Yaani ni null hypothesis. Ni hypothesis ambayo si ya ukweli. Asante sana na kushukuru sana Abdul Nondo. Amesema mmenyima elimu. Nadhani maelezo yake mengi pamoja na hilo, moja ya hiyo ni kwamba elimu imenyimwa kabla sijahama katika hicho kipengele. Asante. Mm-hmm. Kwanza kabisa naomba nijaribu kufafanua kwa uhalisia ili Watanzania waweze kujua. Na wakati huo Nondo, mdogo wangu Nondo, bado kijana mdogo sana, tujaribu kukusaidia sisi ambao ni watu wazima pia. Jambo la kwanza, serikali haijanyima haki ya mwanafunzi yoyote kupata elimu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya ilani yake haijamzuia mtu awaye yote kujipatia elimu. Lakini wakati huo inaonekana ufahamu wa Nondo ni mdogo, kwa sababu tunapozungumzia elimu, elimu ni pana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna elimu ya watu wazima, MEMKWA. Elimu ile inatolewa, inawaruhusu watu wote, haiangalii umri wa kwako. Maana yake ni kwamba kama ulitoka shuleni ukawa umepata mimba, lakini elimu hiyo hiyo bado inakuruhusu, utafanywa registration, utasoma, utafanya mtihani huo huo, utaruhusiwa kwenda chuo kikuu. Ni elimu gani hiyo itakuwa ni elimu ya kijinga kama tutaruhusu shule za sekondari, shule za primary school wanafunzi kuwa na mimba na watoto wakarudi shuleni? Tutakuwa tunaendekeza uzinzi na uasherati na watoto kupata mimba kwa sababu moja tu. Vuta picha, tukiruhusu kila mtu awe na mimba afu akaja shuleni. Ni nchi gani ambayo ni elimu ya namna gani ambayo watu wanaipata? Number one, watu watakuwa hawana discipline. Wanafunzi watakuwa hawana nidhamu. Ni taifa la namna gani ambalo tunatengeneza? Ukitaka kujua kwamba Abdul Nondo bado ni mtoto mdogo kabisa ambaye akili yake bado ni ndogo. Ni taifa la namna gani tulikuwa tunalitengeneza la watoto kupata mimba na kwenda shuleni? Serikali ya Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa, naomba Nyanda tafadhali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijazuia kabisa haki ya mtu kupata elimu. Isipokuwa tu wale wanaopata mimba wanapata elimu kwa njia nyingine. Elimu ya watu wazima imetolewa na wanasoma na wanafaulu. Kwa hiyo logic ya Nondo ni ndogo sana, ambayo hata siwezi kujadiliana naye sana kwa sababu uelewa wake pia inaonekana bado ni mdogo. Mimi nalinda hadhi na heshima kila mmoja. Nondo ni mtu mzima, tumemkaribisha mtu mzima. Nalinda hiyo. Ni mtu mzima mwenye akili timamu. Ninalinda hiyo. Yuko hapa. Kuna mambo mengi. Nadhani uko umesahau kuchomekea. Serikali yako pia inatoa nadhani bilioni 23 kila mwezi kwenye elimu bure. Inaonekana kiduchu, ndio sababu hiyo. Bilioni 23. Awali serikali kati inaingia, Dr. John Pombe Magufuli ameingia akarithi nchi ambayo ilikuwa katika mazingira yale, katika mazingira yale ambayo wote tunakumbuka.
ikiwemo na zile operation za watumishi hewa na vitu vingine hivyo. Akarithi nchi ya namna ile. Akae trilioni 29 bajeti yake ya kwanza nadhani. Trilioni 29, akaja 30, 31, 32. Sawa. Ndani ya trilioni 29 alitenga bilioni 17 elimu bure. Sawa. Baadaye amekwenda akapeleka bilioni 23 kila mwezi katika elimu bure. Watoto bado wanakaa chini, mazingira magumu sana. Ndio haya pengine yanayotajwa kwamba pamoja na fedha nyingi anazopeleka, lakini mazingira na mifumo ya elimu bado ni migumu sana. Wewe kwa uzoefu wa mwalimu, kwa uzoefu wa uwekezaji katika mazingira hayo, unadhani swala la elimu ni mtambuka? Asante sana. Bwana Nyanda, kwanza naomba nizungumzie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari John Joseph Magufuli. Imefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la elimu. Na ni vizuri pia tukaizungumzia kwamba serikali katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali iliahidi kwamba masomo ya shule ya sekondari kuanzia O level ni bure. Ni elimu ambayo inatolewa bure. Lakini wakati huo huo tukisema bure, primary school wanafunzi wanasoma bure. Hawachangii chochote, hakuna michango ambayo wanachangisha. Ukiangalia huko nyuma kulikuwa na vimichango midogo midogo. Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli alisimama akazuia ile michango mingine midogo midogo. Lakini ukizungumzia elimu ambayo tunaizungumzia paka sasa hivi, watoto wamekuwa wanasoma, na ukiangalia shule za kata, kwa mfano kama kule Arusha, shule kama ya Mwandeti ambayo imeingia kwenye 10 bora, ni shule ya kata. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa inapeleka mabilioni ya fedha ambayo inasaidia wanafunzi kusoma, akiwemo huyu Nondo ambaye anasoma anazungumza sasa hivi. Serikali amekuwa anasoma chini ya mikopo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunavyozungumzia pia kwamba hazijatosha, inaweza ikaa kwamba ndio haijatosha kwa sababu moja. Population ya Watanzania ni kubwa. Idadi ya Watanzania ni kubwa, sio kama ile ya zamani. Ukiangalia population sasa inazidi kuongezeka. Kwa cha msingi mimi ninavyoona, lengo ambalo Dr. John Joseph Magufuli analo ni kuhakikisha kwamba anaisongesha mbele sasa. Na ndio maana tunajaribu kutafuta hizi fedha kuongeza nguvu zaidi ili Watanzania wengi zaidi waweze kusoma. Mimi ninakushukuru sana. Pale Arusha, pale Almeru Magharibi pale, kijiji cha Oroigero Kivululu. Kivululu huko. 2015 chama chako kilianguka pale. Na hama yuko kwenye hoja ya shule ya msingi. Kilianguka pale, wakapatikana mbunge wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA. Watu wanasema kuna hatua zinapigwa, kwamba panapo kuwepo upinzani hatua zinapigwa. Nipe uzoefu wa Arumeru Magharibi. Kwanza kabisa ni kweli mwaka 2015 watu wa kaskazini, watu wa Arusha walikosea kabisa, na kwa kuchagua chama kingine ambacho kwa sasa ndicho hakionekani kabisa, wala hakuna kinachofanyika kupitia chama hicho. Ni kweli hayo makosa yalifanyika, lakini tunavyozungumza sasa hivi nashukuru Mungu kwamba watu wa Arusha kwa sasa wamefunguka, na sasa hivi watu wa Arusha wameanza kurudi. Tunavyozungumza sasa hivi, kwanza kule upinzani haupo tena, watu wamesharudi baada ya kuona zile kazi ambazo Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza. Na nishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambacho hakikuangalia, pamoja na kwamba chama cha upinzani ndicho ambacho kimeshinda, bado Chama cha Mapinduzi kilipeleka maendeleo. Ukiangalia kwa mfano Arusha kule, shule zimekuwa zinapata hizi fedha ambazo serikali inatoa, pamoja na kwamba iko chini ya upinzani. Wakati huo huo serikali imepeleka bilioni 520 kwa ajili ya kusambaza maji. Wakati huo huo kuna mradi mwingine mkubwa almost bilioni 8 ambazo serikali imetoa kuhakikisha kwamba barabara zinajengwa, maji yanasambazwa. Kwa kuna maendeleo makubwa ukilinganisha na kipindi kile cha 2015 kwa sasa. Na ndio maana unaona watu wengi wamerudi sasa. Watu wengi Kilimanjaro, Arusha na mikoa mingine yote wamerudi nyumbani. Na tumeona viongozi wakubwa pia wakirudi nyumbani baada ya kuona kile ambacho Dr. John Joseph Magufuli anafanya kwa sasa hivi tunavyozungumza. Asante sana. Anaitwa Ezekiel, mwalimu Ezekiel Elfas Meivukei Molel, kada wa Chama cha Mapinduzi kutoka Almeru Magharibi, na mwekezaji huyu mdau mkubwa wa elimu, moja kati ya wamiliki wa shule ya Blessing hapa jijini Mwanza. Tuko naye hapa Abdul Nondo. Tukiachana na habari ya elimu na masuala yanayohusu Abdul Nondo ya dunia ambayo chama chako kiliandika, na wana CCM hawa wanasema ni hujuma, na ndani ya bunge ikatajwa kwamba ni hujuma na usaliti dhidi ya
nchi yako. Tukiachana na hilo, mbunge ambaye ni kiongozi wako wa chama, mfano Zitto Zuberi Kabwe, alitangazwa kuwa mshindi mwaka 2015. Wengi ndio hoja hizo wanazitaja. Na leo asubuhi nimekuwa na naibu waziri wa TAMISEMI hapa, Mwita Waitara, nikawa najibu kumuuliza, anasema Freeman Ekel Mbowe alitajwa na hii tume ya uchaguzi ambayo iko hapa. Zitto Zuberi Kabwe naye alitangazwa. Vile vile Lema pale Arusha Sugu, wote wale walitangazwa katika mazingira hayo. Kwa nini hoja ya uchaguzi? Kwa nini hoja ya uwepo wa tume huru ya uchaguzi huja wakati wa uchaguzi na si mchakato wa kila siku? Kwa nini watu wasiwataje kama uroho ama urafi, au unaweza kuwa ni kujipendelea zaidi? Wengine wanaweza wakasema kujipendelea. Kwa nini mchakato wa tume huru ya uchaguzi kusiwe punde tu mara baada ya uchaguzi kukamilika? Kwa nini miezi minne, mitano, sita imesalia watu wanaanza mchakato wa uchaguzi? Wakiwaita uroho huu na kujipendelea na kujitakia takia, unaweza kusema lolote kikiwemo chama chako cha ACT Wazalendo? Nitaki kumalizia ndugu yangu aliyoko huko, nataka nimpe elimu kidogo kwamba ni serikali ndiyo ambayo ina execute budget. Tunakusanya kodi, serikali inachukua ile kodi, inapaswa kuirudisha kodi ile kwa mfumo wa maendeleo. Sasa anasema serikali ilipeleka maendeleo hadi kwenye jimbo la upinzani. Kwani mpinzani anakusanya kodi wapi ili aweze kuleta maendeleo katika jimbo lake? Hiyo nataka nimpe elimu kwamba ni serikali ina wajibu wa kuleta maendeleo popote. Wabunge wapo kusimamia serikali ilete hayo maendeleo ambayo tunazungumzia. Pia umeuliza swali zuri sana juu ya tume huru ya uchaguzi. Mapambano ya tume huru ya uchaguzi hayajaanza leo. Sio mapambano ya leo nyanda. Sio mapambano ya leo, ni mapambano ambayo yamekuwepo muda mrefu. Ni mapambano ambayo kama tunasema kuna kasoro basi ni kidogo sana. Lakini sauti zimekuwa zikisemwa, watu wakiongea, watu wakimobilize namna gani tunaweza tukapata tume huru. Lakini changamoto hizi ambazo zipo katika endelea. Naomba niendelee. Sasa changamoto hizi ambazo zipo kwa vyama pinzani au taasisi, kwamba lazima tujue jambo la tume huru sio jambo la chama cha siasa, au sio jambo tu la chama pinzani. Jambo la tume huru sio jambo la taasisi ambayo sio ya kiserikali tu. Jambo la tume huru ni jambo ambalo linakusanya wananchi kwa pamoja, kwa sababu kupitia tume huru wananchi ndio watapata nafasi ya kuweza kumchagua kiongozi wanayemtaka, na ule kiongozi akatangazwa bila kuingiliwa na mamlaka. Tume huru pia vyama vya siasa azaki wana jukumu hilo. Kwa changamoto ambazo tunazo kusema kwamba kwa nini tunadai tume huru kuelekea uchaguzi, hilo mimi nakukatalia. Mchakato wa kudai tume huru umekuwepo muda mrefu, ila kumekuwa hakuna mobilization tu, kwa sababu hili sio jambo la vyama vya siasa, ni jambo la azaki. Wao mwenyewe wanafahamu, Mr. Nyanda, kumekuwepo na threat na vitisho vikubwa sana ambavyo vinatoka kutoka serikalini kwenda kwa azaki, ambazo zinakuja mbele kudai masuala muhimu kama masuala ya tume huru, masuala ya kidemokrasia, wanaambiwa wanafanya siasa. Swala la tume huru ni swala ambalo linahusisha pia viongozi wa dini. Wewe Nyanda unadhani unafahamu
Viongozi wa dini wamekuwa wakijaribu kupiga kelele, wanatishwa kufutwa, wanatishwa kukamatwa, wanatishiwa na wengine wanatishiwa kwamba wanafanya siasa wakati wenyewe wanapaswa kufanya masuala ya dini. Kwa hiyo jambo la tume huru ni jambo ambalo linahusu kila mtu, jambo la siasa, viongozi wa dini, wananchi wenyewe, walishahidi, wananchi sasa hivi wamekuwa na hofu. Lakini mbali na hofu yao hii hii ambayo wananchi wanao, mbali na hofu iliyopo kwa Azaki, mbali na hofu ambayo ipo kwa taasisi za kidini, ndio maana mpaka leo kuna movement, kuna kampeni, watu wakihitaji tume huru, wakitaka kuwe na uhuru wa mamlaka ya ambayo inasimamia uchaguzi, kuanzia katika uteuzi wake na upatikanaji wa viongozi wake, na sio kwenye kusoma kwenye katiba tu kwamba tume yetu ni huru. Nilimsikia waziri mkuu bungeni akisema tume ni huru kwa sababu imeandikwa kwamba tume hii ni huru. Ukisema tume ni huru kwa sababu imeandikwa kwamba tume hii ni huru, ina maana unataka kutuambia kwamba Tanzania ni nchi ya kijamaa kwa sababu imeandikwa kwenye katiba kwamba Tanzania ni nchi ya kijamaa, wakati uhalisia Tanzania ni nchi ya kibepari. Kwa hiyo jambo hilo mniuliza, umesema kwamba kwa nini ni muda mchache kuelekea uchaguzi. Sio muda mchache, kumekuwa na movement nyingi ya kudai tume huru, lakini wewe mwenyewe umeona mikono ya serikali na interventions kwa taasisi ambazo zinapaza sauti zao, kwa vyama vya siasa zinavyopaza sauti zao, kwa wananchi wanaopaza sauti zao, kwa viongozi wa dini na taasisi za kidini wanaopaza sauti zao. Swala hili linabidi liwe inclusive. Yani liwe inclusive. Sasa hii inclusiveness tunayozungumzia ndio kuna changamoto, kwa sababu unakuta kila engo inakuwa na hofu kuja mbele kupambana. Lakini labda niseme kitu kimoja, kuna fikiaje wakati watu wanachoka, watu wanachoka uvumilivu, uvumilivu unakwisha. Ukiangalia nchi kama Burundi, wao mwenyewe unaweza kuwa shahidi, tume huru imeundwa kipindi gani? Imeundwa kipindi ambacho serikali ilikuwa itaki, wananchi wakapambana, ikaundwa. Wao ukiangalia tu Kenya leo hii, Kenya na katiba ambayo ni katiba nzuri na tume yao ni iko imara, iko huru. Umeangalia imeundwa lini? Mabadilisho haya yametokea mwaka 2010 na yametokea kwa sababu gani? Yametokea kwa sababu wananchi walichoka, wananchi walikasirika, wananchi wakaingia barabarani, wakapambana. Sasa serikali, tunapiga kelele ya tume huru, serikali imeziba masikio. Tunapiga kelele ya tume huru, tunabagazwa. Tunapiga kelele ya tume huru, tunapuuzwa. Itafikia wakati hizi azaki zinazohofia zitainuka sasa. Itafikia wakati viongozi wa dini ambao wanahofu watasimama. Itafikia wakati vyama vya siasa na wanachama baadhi ambao wana hofu watasimama. Itafikia wakati hata wale ambao hawana chama watasimama, ili kuhakikisha tunapata tume ambayo ni huru, tume ambayo haiingiliwi, tume ambayo uteuzi wake wa wajumbe wake, mwenyekiti na makamu mwenyekiti, ni uteuzi ambao ni wa haki, wenye kufuata misingi ya haki. Hii ndio itapelekea Tanzania tuwe na uchaguzi huru na haki. Umeangalia Zanzibar mwaka 2015. Umeangalia namna ambavyo uchaguzi ulifutwa na tume ya uchaguzi wa Zanzibar. La, kama laiti tungekuwa na tume huru, yale asingeweza kutokea. Asante sana Abdul. Tumemsikiliza Abdul Nondo. Anajibu kuonyesha kwamba mapambano dhidi ya tume huru ya uchaguzi mwaka huu, na kwamba mapambano yameanza muda mrefu sana tume huru ya uchaguzi, na kwamba uwepo wa tume huru ya uchaguzi inatakiwa zaidi, lakini ni kama wanashangaa serikali haitaki, na amesema inaingilia mchakato huo mara kwa mara. Maoni yako yapi kama kada wa Chama cha Mapinduzi? Asante sana Bwana Nyanda. Kwanza naomba nimsaidie mdogo wangu Abdul ajue nini maana ya tume huru. Tume huru, unapozungumzia kuhusu tume, unazungumzia juu ya katiba. Unazungumzia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapozungumzia kuhusu uteuzi wa wale wajumbe wanaohusika katika tume huru, wanachaguliwa kwa kufuata taratibu mbalimbali. Wacha nimpe elimu kidogo mdogo wangu Abdul. Jambo la kwanza kabisa, ukiangalia nchi kama huku kwetu Tanzania bara, tuna tume huru. Zanzibar wana wawakilishi. Ukiangalia Kenya wana tume yao. Tuangalie Marekani, the same. Hasa naomba tuzungumzie kidogo. Ukiangalia ile tume huru kuhusu uteuzi wa wale wajumbe,
Marekani wa, yu, ile tume huru inateuliwa na rais mwenyewe. Ni rais wa nchi ndiye anayeteua wale wajumbe ambao wanakuwa katika ile tume huru. Hata angeingia rais wa nchi wa chama gani kile, lazima akiingia rais wa chama cha upinzani, lazima mtu ambaye anateua pale lazima atakuwa ni rais ndiye anachagua watu wa tume. Ukiangalia Zanzibar walikuwa na wawakilishi. Tatizo linakuja wapi wa Tanzania? Na naomba niseme wazi. Kinachokuja, shida inakokuja kutokea ni mahali pamoja tu. Hivi vyama vya upinzani vya nchi hii, Chadema, ACT, CUF na vyama vingine vyote, wakitangazwa wa chama cha mapinduzi kwamba ameshindwa, ameshinda, wao wanaona kwamba sio sawa. Wakitangaza, wao wakitangazwa kwamba wameshinda, kwa sababu tume hii ndio inawatangaza wabunge wa vyama vya upinzani kwamba wameshinda. Tume hii hii ndio ambayo inatangaza kwamba wa CCM pia wameshinda. Mbona kuna shida hapa? Watanzania jamani, mbona kuna shida? Kwa nini wa CCM wakitangazwa kwamba wameshinda ni shida? Tukitangaza, tume hiyo hiyo ikitangaza kwamba wakwao wameshinda, sio tatizo. Kwa hivyo kuna tatizo ambalo lipo hapa ambapo inabidi wapinzani waelewe. Mm-hmm. Kwa tume ya Tanzania ni huru. Mm. Na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Magufuli hana mamlaka na tume ya Tanzania hana mamlaka. Iko chini ya katiba. Mwingine anasema ni kwa sababu pengine anashiriki kuteua wajumbe labda mkurugenzi wa tume ya taifa uchaguzi. Swala la uteuzi nchi zozote zile duniani. Mm. Kwanza ukijaribu kuangalia, kwa mfano tuchukulie mfano wa Kenya. Mm. Kenya tume yao walikuwa wanaomba paka kwenye TV. Watu wanatuma maombi, wanachaguliwa mbele ya TV. Tume hiyo hiyo ya Kenya ikamtangaza Uhuru Kenyatta kwamba ameshinda, wakakataa. Tume hiyo hiyo ya Kenya ikarudia tena ikafanya uchaguzi, akatangaza tena yule yule kumbe ndiye aliyeshinda, bado wanakataa. Sasa kwa hivyo kinachotakiwa ndugu wa Tanzania, jambo la kwanza ni trust. Watanzania lazima waiamini hiyo tume kwamba tume hii ina malengo mazuri na nchi. Na labda tunaomba nidokeze kidogo, mwaka 92, mwaka 92 baada ya ule mchakato ule wa vyama vingi, kuruhusu vyama vingi, Watanzania wengi walichagua kwamba kuwe na chama kimoja. Lakini serikali hii hii ikakubali, ikasema hapana, turuhusu vyama vingi. Na mbali ya kuruhusu, hii tume ni huru, wanachaguliwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hii tume ni huru na imetusaidia, imekuwa inatangaza wabunge wa upinzani wanaoshinda, madiwani wa upinzani wanaoshinda. Tume hii ndio imekuwa inatangaza. Tume hii hii ndio imekuwa inatangaza wa Chadema wanaoshinda. Tume hii ndio imekuwa inatangaza wa ACT. Huyo Zito mwenyewe ametangazwa na tume hii. Ukiangalia Arusha, tume hii ndio imetangaza. Hii tume ina shida gani wa Tanzania? Hii ni tume ambayo iko huru kabisa kwa ajili ya kuleta amani na kusaidia wananchi wetu kwa ajili ya kuendelea. Hii tume ni huru. Lakini kabla ya kuendelea hivyo, naona amechomekea kwamba hakuna utulivu kitaifa hivi. Amezungumzia mdogo wangu. Mm. Anasema ati hamna utulivu wa kitaifa. Nchi hii ambayo sasa hivi viongozi wa dini, kwanza kabisa mimi nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mm. Sasa hivi tunapoangalia katika ule mtiririko wake, katika eneo la dini, dini zote zimekuwa zimeshirikishwa. Na mimi naomba ni declare interest. Kumekuepo na zamani ulikuwa unasikia wanasema labda wa Pentecoste kwamba hawashirikishwi katika yanayotokea Ikulu. Siku hizi tunaona wakina Mheshimiwa Askofu Kakobe wako Ikulu, wakina Gwajima wako Ikulu, wakina Gamwanya wako Ikulu, waki Pentecoste, waki Luteri, Wakatoliki, Waislamu, dini zote. Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli amekuwa anawashirikisha wote. Sasa anapozungumzia kwamba kumekuwa na hofu, hofu gani ipo? Hawa ni viongozi wetu wa dini ambao wamekuwa wanatuongoza. Au wanaozungumzia ni ile hofu ya Abdul Nono kujiteka. Abdul anazungumzia ile hofu ya yeye kujiteka huko na kukutwa huko umejiteka, ndio unataka kuzungumzia hayo? Unataka kuchafua nchi kwa namna hiyo? Haiwezekani. Lazima tuwe na mipaka. Na ndio maana tunavyozungumzia kuhusu demokrasia. Demokrasia lazima iwe na mipaka. Lazima iwe na heshima pia. Lakini unasemaje Nondo amejiteka wakati imeonekana na mahakamani ameshinda na vitu hivyo kwamba ni kwa alipata dhuluma? Kwani Mheshimiwa Waziri alisema huyu kijana alijiteka, amekutwa amejipaka wanja sijui kwa mwanamke? Jamani, tusizungumzie tu mengi, lakini inajulikana zaidi tunapozungumzia kuhusu habari ya haya mambo mengine. Ni vizuri Watanzania tuwe makini jamani na haya mambo. Kama mimi nashangaa mmeletea kijana kama huyu. Anyway, labda tu ninyamaze jamani. Nakushukuru sana Mole li huyu mwalimu. Niko na Abdul Nondo, mimi ndio mwenyekiti wa mjadala huu unaitwa Mtoze. Alois Nyanda, niko na Makuliga pamoja na ndugu yangu Lavet Shuk, moja kati ya watu makini kabisa ambaye
Nimemfahamu muda mrefu kidogo kwa kushirikiana na kijana wangu mtiifu bwana Makuliga, ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa Nyanda Lukinda Nyanda na kutambua huko Dodoma hapo, mmoja kati ya makamera mani wetu bora kabisa ambao wanapatikana hapa Sahara Media wako Dodoma, ambaye ndio wako na Abdul Nondo usiku wa leo. Natambua uwepo wako pia, ni kushukuru sana. Maoni ni mengi sana, nina message, nikikuonyesha message zaidi ya 2000 hizi message ambazo ziko hapa, siwezi kuzisoma hata nipe masaa 8. Kwa hiyo ni nafikiri unaona zingine hata siwezi kuzisoma. Haya, huyu anasema Nondo kakutana na kichwa kichwa cha reli ambacho kinapasua pasua bila kujali. Hongera sana, sema Morelli amekabiliana na Nondo kwa hoja na mifano. Hongera sana Morelli. Huyu anasema ni wengine wanapiga huyu, msinipigie kwa sababu sitaweza kupokea. Anasema mseja kativo kutoka Mpanda Katavi, maoni yangu ni kwamba maamuzi ya Mheshimiwa Rais yako sahihi kabisa, kwa sababu mtu akiwa kashabeba mimba tayari anaingia kwenye kikundi la watu wazima ambao kwa mazingira ya shule na za msingi na sekondari mwanafunzi anachukuliwa kama mtoto, hivyo itakuwa ni humiliation kumchukulia mama kijacho. Huyu anasema mwalimu Molel amepanda muzuka Nyanda kaa katikati ya TV, hao watu watakulana vichwa muda sio mrefu. Anaitwa Gregor kutokea Mbeya, Tanzania. Huyo mwalimu Ezekiel Mr. Nyanda anaongea ukweli kutoka moyoni, ila anaongea zaidi sijui nini, naona imejichanganya hiyo huko. Anasema au anasema Nondo anatoa hoja zinazoakisi ukweli mtupu juu ya serikali ya awamu ya tano. Anasema nieleze kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba haiwezekani mkurugenzi ampe nyumba, ampe mshahara na kadhalika, alafu amtangaze mpinzani kwa ni mshindi. Huyu hajasema anaitwa nani, ametoka wapi. Huyu mwingine anasema Nondo anasema Nondo anashusha Nondo katika mazingira magumu sana watu kumuelewa, ila wachache tunamuelewa. Hongera zako Abdul. Wanasema mimi naona vyama vya upinzani wamekuwa kama Simba na Yanga, vyama pinzani wanakuwa na matokeo ya mfukoni na wagombea wao. Morelli ongela, sikuwahi kujua kama unaweza kukabiliana na Abdul Nondo, mtu mwenye hoja muda wote. Haya, huyu anasema Nyanda uko na utulivu wa hali ya juu sana. Hongera sana kwa mjadala mkali Star TV. Anasema Kigrok, anaitwa Kigrok. Haya, sijui unasema kutoka wapi huyo Nondo. Naona hata anachosema tofauti na kupotosha jamii na kutetea uzinifu kwa wanafunzi. Haya, huyo anasema bwana Nyanda, hatuwezi kuwa na taifa la watu wote kubeba mimba na shule kuwa na vilio vya watoto na kunyonyesha, kwani imekuwa sehemu ya kukamua maziwa shuleni. Huyo anasema hivyo. Namba yake inaishia na 38. Hajasema anaitwa nani. Mwingine bwana Nyanda kuhusu mkopo wa Benki ya Dunia, wakati shule zetu za sekondari hazina walimu, masomo hayapandi kabisa. Message ni nyingi zaidi, unaweza kashuhudia zaidi ya message 2000 hapa zimeingia katika simu yangu, siwezi kuzimaliza sana. Abdul Nondo hapo Dodoma, najua tumesikiliza tayari dakika 19:20 zimekwisha ondoka. Nondo, nimalize mimi mijadala hii kwa takribani dakika kadhaa. Maoni ya wananchi yametolewa kwa upana zaidi. Nondo mwingine anahoji kwamba hatua zinapigwa sana katika serikali ya awamu ya tano, na kwamba kinachopaswa kupiganiwa sasa ni namna ya kusukuma maendeleo ya taifa la Tanzania. Wanasema amerithi taifa lenye watumishi hewa, kanyosha hiyo. Amejaribu kujenga na kupanua viwanja vya ndege, kafufua mashirika ya ndege haya ambayo yanaonekana. Wetu wanasema kwa nini vyama hivi kusiungane katika kuchapa kazi na kupiga hatua, badala yake kumekuwa na malalamiko ya kutwa nzima kwamba hatua zinazopigwa hazionekani. Mwingine anaweza kauliza hivyo Nondo, yapi maoni yako?
Kwanza nashukuru Mr. Nyanda, nashukuru sana. Ndugu yangu, yani ujue na muangalia ndugu yangu, anaongea kwa paniki, kati angetakiwa kurelax kabisa. Kwanza nijibu, mimi nimeshinda kesi mara mbili. Nimeshinda kesi mara kwanza, nimeshinda kesi mara pili mahakama kuu. Mahakama na mkazi wa Iringa nimeshinda. Nimeshinda kesi mahakama kuu ya Iringa. Na kama wanakata rufaa tena. Kwa hiyo ajifunze kuheshimu ajifunze kuheshimu mahakama zetu. Labda mimi nimpe elimu kidogo ndugu yangu huyo. Kabla sijajibu swali lako Mr. Nyanda ambalo umeniuliza, nataka nimpe elimu. Yana zungumza kwamba Mheshimiwa Zito aliapishwa na tume hii hii. Sijui nani aliapishwa na tume hii hii. Tunachokikataa sisi na yeye lazima ajue. Tunapozungumzia tume huru, tunazungumzia nini? Atege sikio alisikilize. Ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara 74, inasema kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa na wajumbe wafuatao watakaoteuliwa na rais. Moja. Ukisoma ibara ya 74 kifungu kidogo cha 5 kinasema rais aweza kumuondoa katika madaraka mjumbe wa tume ya uchaguzi kwa sababu ya kushindwa kutekeleza kazi zake ama kutokana na maradhi au sababu nyingine. Nani ambaye anaweza kuamini kwamba huyo aliondolewa kwa sababu ya maradhi ama huyo aliyeteuliwa ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi vizuri? Kwa hiyo mimi nataka nimpitishe katika nchi ambazo zina tume huru. Kwa sisi nikisema sisi tunataka mfumo wa tume huru, tunataka mfumo wa tume huru kama wa aina hii ambao nataka kuja kuzungumza. Ili Watanzania na yeye mwenyewe aelewe nini tunapozungumzia tunapotaka mfumo wa tume huru. Hii ni Electoral Commission Act ya Saudi Africa namba 51 ya mwaka 1996. Ukisoma hii hapa inazungumza vizuri sana. Ukisoma kuanzia kifungu cha 6, composition of commission and appointment of commissioners, imeelezea vizuri kwamba kunakuwa na panel. Panel hii ambayo inakuwa na rais wa mahakama. Rais wa mahakama kunakuwa na wakilishi kutoka katika tume za haki za binadamu. Kunakuwa na majaji. Hii panel ndio inawachuja wagombea. Yaani inachuja hawa ambao natakiwa kuwa wajumbe. Hii panel ikishawachuja inawapeleka katika kamati ya bunge, yani Committee of National Assembly. Baada ya hapo naomba nimalizie Mr. Nyanda. Baada ya hapo kamati inapeleka bungeni, inapeleka to the National Assembly for resolution. Baada ya resolution rais anakwenda kuwapitisha sasa. Kwa hiyo unaona mchakato mtofauti na sisi. Rais anaweza kaamka akateua, wewe nimekuteua umekuwa mjumbe, mkuu mjumbe. No, ndo mimi nakushukuru sana. Tujikite katika hoja, muda umekimbia kabisa. Nimalizie kwa swali moja kwa wote. Miaka mitano Dr. John Pombe Magufuli alizuia mikutano ya hadhara na ikaonekana kuna kukanyaga demokrasia. Wewe kama kada wa Chama cha Mapinduzi mmeendelea kufanya mikutano na tunaona mnaendelea, UVCCM walikuwa wanafanya Kilimanjaro kijani, Mwanza kijani na nini. Inaonekana mikutano inaendelea, wengine wanakamatwa na nini. Wewe una maoni gani juu ya kuminya na kukanyaga demokrasia kama ambavyo vyama vya upinzani vinasema? Nashukuru sana Bwana Nyanda. Kwanza naomba nikusaidie ufahamu kitu kimoja Bwana Nyanda. Nisiongee sana habari ya mdogo wangu ambaye bado naona uelewa ni mdogo, akuwekwe kwanza kwa muda. Kuhusu habari ya demokrasia katika nchi ya Tanzania, kama kuna nchi ambazo zina demokrasia, Tanzania ni miongoni mwao kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, rais hajazuia demokrasia. Ameruhusu mikutano ya kisiasa ifanyike katika kila jimbo. Kwa mfano, wewe ni mbunge wa Chadema, umeshinda, kwa mfano kama pale Arusha mjini, Lema anafanya mikutano yake. Ukizungumzia hata huko Zito anakotokea, Mheshimiwa Zito anafanya mikutano yake. Demokrasia imeruhusiwa nchi. Na tunavyozungumzia kuhusu demokrasia ni pana.
Demokrasia pia lazima iwe na mipaka. Unajua Watanzania inabidi waeleweshe nini maana ya demokrasia. Demokrasia ina principles zake. Demokrasia ina kanuni ambazo natakana lazima zifuatwe ili iweze kuwa demokrasia. Sasa basi, naomba nizungumze, rais ameruhusu demokrasia katika nchi hii. Ndio maana tunaona mikutano mbalimbali inafanyika. Hakuna mtu aliyenyimwa isipokuwa tu lazima kufuata kanuni. Jambo la pili, hii itakuwa ni nchi gani jamani? Kwanza mimi nimpongeze Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ingekuwa ni nchi gani kufanya mikutano kila mahali? Nchi nzima, asubuhi, mchana, jioni, usiku, siasa, siasa, siasa. Watu watafanya kazi saa ngapi? Hata Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Sasa kama itakuwa ni mijadala ya kisiasa kila mahali, hatutaweza. Mwisho kabisa, ndio, lazima demokrasia iwe na mipaka. Samani, haiwezekani demokrasia ikapitiliza. Lazima tuwe na nizamu. Mm-hmm. Lazima demokrasia iwe na mipaka jamani. Kwa hiyo demokrasia nchi ipo, watu wanaruhusiwa kusema, wengine hata wanafunga midomo. Hiyo pia ni demokrasia. Kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumza. Hiyo ni demokrasia waheshimiwa. Comrade Murray, nakushukuru sana. Arumeru Magharibi. Vipi bana? Unataka kwenda nini Magharibi huko? Kuhusu habari ya Arumeru Magharibi, sijasema, sijawahi kusema, sijawahi kusema chochote. Sema kama unataka kwenda sisi tuanze kukushughulikia bana. Sijawahi kusema chochote, kama chama changu kikiridhia, kikakubali, ni mapema sana mimi kuzungumzia hayo kwa sasa. Na ndo nimesikia taarifa zake kwamba Kigoma kule anakwenda, nilikuwa nasikia sikia kule. Naye anataka kwenda. Labda ndio mmekutana kwa sababu hiyo. Naona hii mkutane kwanza kabisa, Chama cha Mapinduzi kina kanuni na taratibu ambazo kila lazima wanachama waweze kufuata. Mimi nakushukuru sana. Ikifikia kipindi hicho chama changu kikirizia, hakuna shida, niko tayari kuwatumikia wana Arumeru kama chama changu kikirizia wakati ukifika. Nakushukuru sana. Na ndio nimalize na wewe kwa takribani dakika mbili kwelikweli, dakika mbili kwelikweli. Yapi maoni yako kwa ujumla sasa kwa hizi dakika mbili katika mjadala huu? Na uwailisha mjadala wa leo, nitauita tena kwa sababu tuna vitu vingi bado. Na kuona uwailisha, sita ufunga, nitauwailisha mjadala huu. Yapi maoni yako kwa ujumla sasa Nondo kwa takriban dakika mbili? Tukua nafunga. Nashukuru Mr. Nyanda. Kwanza amepotosha, amesema Tanzania kuna demokrasia. Tanzania kuna demokrasia ina principles zake. Labda nianze kumchajia. Kuna principle ya uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano. Hakuna mikutano, hiyo mwenye ni shahidi, lakini sheria inazungumza hivyo kwamba kila chama kinaruhusiwa. Mheshimiwa Zito Kigoma amezuiliwa kwa sababu ya katibu mkuu. Mbili, amezungumzia kwamba kuna demokrasia. Sasa hivyo mwenye unaona hakuna free and fair election. Wao mwenye unashuhudia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, umeshuhudia katika chaguzi za marudio. Amezungumzia kwamba kuna demokrasia, hakuna uhuru wa taasisi hizi kufanya kazi, taasisi zisizo za serikali kufanya kazi kwa imara zaidi. Demokrasia, kuna separation of power. Umeona mwenyewe namna gani executive inaingilia bunge, namna gani bunge limekuwa dhoofu bin hali. Umeona pia mahakama namna ambavyo zinakuwa zinaingiliwa na serikali kuu. Kwa hiyo anapozungumzia demokrasia asizungumzii kwamba demokrasia katika uelewa wake mfinyu ambaye anauzungumza. Kwa tunapozungumzia demokrasia, Tanzania imeminywa kweli kweli, kwa sababu hata ukija kuanalyze ile misingi yote ya kidemokrasia hakuna kabisa. Asante, asante, asante. Nakushukuru sana. Asante sana Nondo, nakushukuru sana. Nondo, nakushukuru sana kwa kushiriki mjadala huu, nakushukuru sana. Nyanda Lukinda hapo Dodoma, uhuru ndo umeminywa kidogo. Kwa sekunde naondoka hapa. Kwa kweli uhuru haujanyimwa, ndio maana Abdul Nondo anaongea. Huu ni uhuru. Kwenye vyombo vya habari watu wanaongea, nchi nzima kila mtu anaongea, mitandao ya kijamii watu wanaongea. Demokrasia ipo, haijaminywa, inaendelea. Nondo, rudi shuleni ukajifunze. Inaonekana uelewa wako bado hujaelewa maana demokrasia. Morel, nakushukuru sana. Asante sana, nashukuru sana nyanya. Dakika 30 saa moja hilo nimelimaliza. Nimepewa nguvu za kutosha na timu yote. Nyanda Lukinda Dodoma, Abdul Nondo, nakushukuru sana kushiriki kwa Dodoma. Mwanachama chama cha ACT Wazalendo, halikadhalika namshukuru sana Ezekiel Elfas Mayvukei Morel ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi kutoka Arumeru Magharibi. Na kushukuru Shuku Lavet pamoja na mafundi mitambo, Emmanuel Makuliga msimamizi wa matangazo siku leo,
amehakikisha kila kitu kinakaa sawa sawia. Mimi naitwa Mtozi Alos Nyanda. Kwa wale wote ambao message zao nimeziona, ninaomba radhi kwa kutosoma, ni nyingi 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 sana. Tukutane Jumatatu, Mungu akijalia, tena katika agenda 2020 wiki ijayo. Natakia usiku mwema, niseme good night. Asante. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Asante. Children's Corner ni kipindi ambacho kinaelimisha, kinaburudisha na pia kinampatia mtoto uwezo wa kujiamini. Kipindi hiki kimesheheni majadiliano.